Bongo Trendy TV. Because you know huyu ndo jamaa ama ndo dalali pekee ambaye anaaminiwa na masupasta wengi hapa town. Dalali inakuaje? Safi. Mambo vipi mzee? Sawa. Kama kawaida. Kama kawaida bana. Mambo anasemaje? Ah, Mungu anabariki. Kheri kabisa. Naona msobe. Naona leo tena. Haya sasa njoo. Manake ndo za kwako. Imekuwa long time kidogo toka tupige story, karibia mwezi mmoja uliopita kuhusu ile sekeseke la Harmonize kwa timu ulio pale anapokaa. Stories ziko hapo nyingi, ulitokea clear. Sasa hivi Harmonize akai studio kama watu wanavyosema, ni vitu tu ambavyo vya uzushi. Na Harmonize sasa hivi anakaa Salasala. Kuna nyumba akashapata Salasala. Na baba mwenye nyumba Mondi naye ni mmoja. Kwa hiyo sasa hivi ile nyumba ambayo mkopogi mnaikompea kwamba ni ya Mondi inauzwa sio nini, sasa hivi ile ya Salasala ndo ambayo Harmonize ameshaichukua, na sasa hivi ndo amelipa kodi. Sasa hivi sasa msubirie matukio. Niliwaambia kabisa, nikawaambia jamani, Harmonize akija kuchukua mjengo utakopo mkali zaidi ya ule. Kwa hiyo sasa hivi kashachukua mjengo, yupo kule, yupo Salasala, tumeshamweka Salasala. Ila mwenye nyumba yake Diamond na mwenye nyumba yake Harmonize ni huyu mmoja. Sasa pale vyuma vinaumana. Tuseme kimeumana. Kwa sababu sasa watu wakishakaa wawili sasa hivyo inakopo, tuseme inaleta nini, inaleta mshamsha. Lakini ile nyumba anaokaa Mondi na Harmonize, yani naweza kusema kwamba zinafanana. Kwa sababu hata mimi wakati na posti nyumba inauzwa Salasala, na ile ambayo Harmonize anaokaa ilikopo nayo inauzwa, lakini hajainunua, amepanga. Umeelewa? Kwa hiyo na huku Mondi huku alipo na ile, kwa hiyo zinafanana complete yani. Mimi nikipost huwezi kuitofautisha. Ndio maana nikakwambia mwenye nyumba atakuepo huyu mmoja. Kwa hiyo mwenye nyumba ni mmoja, sio atakuepo ni mmoja. Yeah, kitu kama hicho. Sasa hapo mwenye nyumba ni mmoja. Siku zote kwenye vitu waka lazima vizidiane kidogo. Else dalali ipi ni kali kuliko mwenzake? Ile ya kule na kule kodi ni moja. Labda tu itazidiana labda ukubwa, na ile ya kule Salasala ina uwanja mkubwa kutokana na umbali wake kidogo. Unajua Mbezi Beach kidogo ni hot cake, lakini Salasala kidogo kama imetupa mkono kidogo sana, lakini bei ni moja. Lakini ile kule ukubwa tu wa compound, siku ya mita zake ndio kubwa. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize bei analipa ni sasa na Diamond. Kama Diamond analipa milioni 6 kwa mwezi na Harmonize hivyo hivyo. Vimeumana. Yaani nikikwambia vimeumana kweli. Kodi ni moja. Bas. Kwa Harmonize na kibunda tuseme. Kwa Harmonize na kibunda sawa. Mimi wewe kibunda hapana wewe. Mondi mziki mwingine bwana. Yaani kibunda kivipi? Yaani kwamba Harmonize inawezekana kibunda cha sawa kidogo kizito mpaka na analipa kodi sasa na Diamond. Unajua kitu kimoja anachoweza kusema, sio kwamba kwa sababu amelipa sawa ndio kwamba eti wapo sawa kimaendeleo. Mimi naweza nikakataa, kwa sababu sasa hivi Mondi ninavyokuambia sasa hivi anataka nyumba inayopiga maji. Unajua yani anatafuta plot inayopiga maji. Yani ndege yake ikija ile, unajua ndege zile za maji ikija itue pale, boti yake akitaka kusafiri, akitaka kufanya nini, akienda Zanzibar ifike pale. Hivi unajua hicho kitu? Anatafuta beach plot. Yani sasa hivi ninavyokuambia yani ni vima vimeumana. Kwa hiyo kama huko kuna watu wanakisharawala kwamba Mondi sijui kafanya nini, sijui kabuma, sijui hivi na hivi, sijui Mondi sijui ana hela, sasa hivi beach plot. Alafu kuna nyingine labda sijakwambia. Mondi sasa hivi kashachukua plot. Sasa Wasafi hiyo inayojengwa baba ni balaa lingine. Yani biashara ishaisha kabisa. Plot hiyo yani hiyo plot hiyo naokuambia sasa hivi ndo Wasafi sasa inaanza kujengwa. Kwa hiyo sasa tusikilizie, mkisema Mondi ana hela, wale wanaosema na kisharawala wale kwamba Mondi ana mzigo. Kwa hiyo wewe kama unasema Mondi ana mzigo, jiangalie sana hicho tu. Lakini hapo kwenye kodi, hapo kwenye nyumba, hapo mimi naweza nikasema kwamba wapo sawia, lakini bado taachwa tu. Bado speed ya Mondi ipo speed sana. Umeelewa? Mimi sio kwamba eti na tetea huku. Mimi niko sawa, mimi niko kibiashara. Atakayenifuata kikazi nafanya kazi. Lakini mimi sipo ile sio eti nianze kwenda huku nirudi huku, mimi sina hiyo. Mimi niko sawia, ila mimi naongea ukweli. Mimi ningekuwa hapo nimedanganya hapo ndio. Lakini Mondi kashachukua ploti. Na wewe ndio sio umesimamia mchongo wote. Wasafi ndio inaanza kujengwa. Wasafi ndio inaanza kujengwa baba. Yani mimi ndo nakutolea hiyo password. Wasafi ndo inaanza kujengwa. Sasa kama walikopo wajui, mimi ndo nimewaambia. Nadhani hiyo issue hata haijaongelewa, lakini mimi ndo nimekutolea password bwana. Sasa hivi Wasafi ndo inaanza kujengwa. Na Mondi anatafuta plot inayopiga maji. Kuna moja huko maeneo ya bahari beach huko. Nadhani hata Lukamba aliongelea hiyo project. Lakini sema kuna document moja tu ndo imemiss. Lakini kule ilikopo ifanywe finishing. Lakini habari ndo hiyo. Yeah. Na mchongo wa Diamond kwa mimi katika plot ya bahari Delali kiongozi ndo amesimamia mwanzo mpaka mwisho. Mimi alishanichekigi. Mimi alishanichekigi DM. Mimi sio kwamba tunakuambia uongo. Mimi huwa alishanichekigi DM, nilipostigi plot ambayo inapiga maji. Bahati mbaya ile plot ilikuwa tayari ishalipiwa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi najuaga muda kwamba alikuwa anatafuta kweli plot inayopiga maji. Kwa hiyo sasa hivi ndo maana nimekutolea password. Mambo yakikamilika mzee, mimi tena ndo kama hivyo utaniona tu nimeposti, nimefanya nini, vitu kama hivyo. Right. Yeah. Tulia katika mchongo wa Harmonize. Pia mchongo wa Harmonize, nyumba mpya ambayo Harmonize anakaa kama Diamond, ni wewe umehusika, si ndio hivyo eh? Na nyumba anaoishi Diamond ni wewe unahusika. Yeah. Kwani mimi kwani wewe umenifuatia ni sume, inamaanisha kwamba ni manifest. Ndio. Sasa na mimi si ndo nakuambia. Narudi hapo hapo. Wewe mwenyewe ni nani? Wewe umeniambia mimi ni nani? Dalali kiongozi. Basi ndio hivyo. Elewa. Na narudi hapo hapo. Kwa hiyo inawezekana Harmonize alikomeshini bwana Dalali anataka ngoma nyumba kama namba anaishi Diamond Platnumz. Hapana, unajua sasa hivi wasanii wengi sana wanapendaga nyumba zenye swimming pool. Swimming pool ndio habari ya mjini. Yaani unajua angalia wasanii wengi sana wakinipiga simu, eh bwana kiongozi, nataka nyumba ambayo ina yani ambayo ina swimming pool. Umeelewa? Kwa hiyo sasa nyumba zenye swimming pool sema sasa hivi watu wengi sana hawajajenga nyumba zenye swimming pool, lakini kwa mimi na washauri wenye nyumba wengi kama watajenga nyumba zao zinakuepo na swimming pool, zinakuepo hata value ya bei inakuepo ni nzuri zaidi. Yeah. So nice. Kwa hiyo ile nyumba tu ilitokea kama ile ilikuepo free ukamwomba bless mwana Harmonize. Mimi ndugu yangu sasa kama imetokea unafanya bwana kuna nyumba hivi na hivi na ile pale tumemshawishi. Alikuwa itaki. Ile tumemshawishi mwenye nyumba bwana sikia bwana nyumba sasa hivi zimekosekana vipi uweze kumweka hapo? Mwenye nyumba yupo kibiashara, amepisha, ameangalia maslahi ya pesa, amempa. Yeah. Harmonize huyo. Harmonize. Kasha 100 ndo anakaribia kwa 100. Yaani sasa hivi ndo yupo kwenye process za kwa 100. Dawa ambalo pengine Harmonize analipa kwa mwezi, ile mshawishi ile mwenye nyumba kusema, "Yeah, bwana ngoja ni switch up maana kibunde kinikilefu sana." Unajua issue ambayo iliyokuepo Amo ametafuta nyumba muda mrefu sana. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilichoangalia tukabidi tumshawishi mwenye nyumba. Umeelewa? Tukabidi tumwambie bwana kuna pesa hii unaweza ukahamia. Yeah, unaweza kumwachia mtu bwana msanii 1 2 3 akakaa. Umeelewa? Kwa sababu hata yule aliyompangisha yule nani Mondi, ilikopo ni hivyo hivyo. Ushawishi tu kwamba bwana tunaomba bwana kuna mpangaji hivi na hivi analipa hivi, unaweza ukachukua hivi, ukafanya hivi. Kwa hiyo ilikopo mambo negotiate. Kwa hiyo mwenye nyumba ameona imeridhika akamwachia. Lakini nimeshakwambia mwenye nyumba ni huyu mmoja. Mwenye nyumba wa Mondi, mwenye nyumba wa Harmonize ni mmoja. Kwa hiyo ndo hiyo baba. Yeah. Kutanisha mafahari wote wawili katika zizi moja. Kutanisha lakini sasa hapo kuna mmoja lazima atapambana zaidi. Hamana atapambana kivipi? Zaidi sasa yeye amie kwake au mmoja anunue mjengo kwa sababu zote zinauzwa. Kwa zote zinauzwa bwana. Nataka panda dau nataka lakini sasa Mondi anataka nyumba inayopiga bichi. Mimi nishakwambia Mondi anataka nyumba inayopiga bichi. Kwamba tunaongelea papa anataka angekopa anaitaka ile nyumba ngogota kashanunua siku nyingi sio kwamba mzigo anao simesikia huko bwana kwenye nini huko amekopa wangapi Forbes huko sio bwana kwa hiyo sio kwamba eti mzigo ana mzigo upo lakini sasa ndio hivyo kama anaweza akaja akachukua ilele akaipangisha sawa lakini nimekutolea password anatafuta nyumba inayopiga maji yeah hapo turudi bei zile nyumba zinavyouzwa zote bei ni sawa ama kuna moja imezidi ipi zile mimi naona bei zote ni sawa 1B.5 lakini hii ya Mondi na ile ya kule kwa mtu ambaye mwenye future ya nyumba anaweza akachukua hii ya huku Mbezi au ile kule zote zipo fresh yeah hapo kwenye Forbes jarida la Forbes limekuja wiki mbili ima iliyopita na lilimweka msanii wetu Diamond nafasi 28. Watu wengi wakazoa gumzo kabisa. Wewe Dalali ulifikiri Diamond alikuwa deserve kubaki nafasi 28 ama walimuonea tu Forbes? Diamond ana hela. Twende mbele turudi nyuma. Alafu wengi sana wanamchukia Mondi. Umeelewa? Mondi ukisema umchukie, uchukie riziki za mtu. Unakopo na kisharawala. Kwa hiyo kisharawala sio kizuri. Mimi nawashauri. Yaani msimchukie mtu. Mtu kama yupo nafasi ya 28 sijui ya ngapi hivi na hivi basi inshallah lakini mimi ninachojua Mondi ana mzigo na ndio maana mimi nakwambia kashanunua ploti hiyo hapo Wasafi inaanza kujengwa haya kuna hiyo ploti inayopiga maji na ndio yupo kwenye process kwa hiyo ndio vitu kama hivyo kwa hiyo sasa utasemaje mtu ana hela utaenda kumfananisha na wasanii wengine bado yani mimi sijaona kwa mtu ambaye mwenye pesa bado labda hapo Harmonize aje nyuma hapo aje pambane fresh vitu kama hivyo. So nice. Na pengine hiyo plot ambayo Diamond chele kishanunua ndo bado ipo kwenye process. Hivi sasa kuna hiyo ambao anaishia ambayo anataka kuna boti kuna nini. Hiyo baba plot hiyo kuna moja ndio ikopo inafuatiliwa process. Ndio nimekuambia iko maeneo ya Bahari Beach, lakini kuna ndio ipo bado inazidi kufuatiliwa. Nadhani kuna document moja hivi imemiss, lakini mimi naona mambo yataenda tu vizuri, lakini anataka plot inayopiga maji. Umeelewa maji? Yaani nikikwambia yani wewe ukitoka nje kwako unaangalia bahari ile pale. Ndio kitu anachotaka. Kwa hiyo inamaanisha Ngopa anataka nyumba za huku kawaida angechukua ile anaokaa. Yeah, kitu kama hicho. Inauzwa shilingi ngapi? Nini? Hiyo ploti inaenda kama $400 na hivi. Lakini tukitafsiri kwa Kitanzania kwa kama shilingi ngapi? Ndio upige hiyo rent sasa. Lakini rent hapo ndio utapata sasa. Sio kwenye mabima refu huko. Manake huko. Ndio maana nimeona nikiongelea bii wataanza kusema oh sijui ana hela hiyo. Mimi ndo nawaambieni Mondi ana mzigo. Na sasa hivi kashachukua ploti nyingine Wasafi inaanza kujengwa. Kwa shilingi ngapi? Ipi? Yo Wasafi. Wasafi siwezi kukuambia kwa sababu kashaichukua ile. Mimi siwezi kuongelea. $100 huko. Ah, huyo siwezi kuongelea, atakuja kuongelea mwenyewe. Dalali kiongozi. Yeah. Banae. Unaona lakini hilo mwashika vipi? Ushafanya kazi na Alikiba? Nani? Alikiba ushafanya naye kazi. Kiba hapana. Lakini natamani fanya naye kazi. Lakini Kiba yupo Mbezi, kashachukua ofisi Mbezi. Mzango unaona password nyingi za wasanii. Kashachukua ofisi Mbezi. Kanunua kapanga. We mambo ya kununua mzee unafanya mchezo nini? Kanunua shika kapanga shilingi ngapi hiyo plot Alikiba? Hapo sijui. Lakini mchongo msimama wewe. Password. Yaani kutoa password ya mpangaji sijui ya nini siwezi kutoa, ila yupo Mbezi Beach. Naona King Music sasa itakuwepo Mbezi. Unajua Mbezi Beach bwana, kusema ukweli wasanii nao wameipushi kwa namna moja ama nyingine. Sasa hivi ndio maana unakuta wateja wengi sana wanapenda sana nyumba Mbezi Beach. Na ndio maana mimi hata nyumba nyingi sana na post Mbezi Beach. Yeah. Stories zimepiga nyingi sana. Kilanja, labda cha mwisho cha kuambia watu ambao wanakufuatilia pengine wanataka kutafuta Kilanja ile dalali kiongozi. Kuna watu wanakuja pale wananiambia atakuwa na bei yule, ujue yeye dalali kiongozi anapangisha wasanii. Yaani mimi na bei kivipi? Unaogopa labda kwa sababu unadili sana wasanii? Hapana. Kazi ni kazi. Kwani wasanii ndio kila siku wanachukua nyumba? Hapana. Yaani mtu yoyote anayekuja mbele yangu mimi nafanya kazi. Mimi siko timu yoyote, siko nini, lakini mimi ninachoangalia ni kazi. Na focus kwenye kazi. Basi ndio hicho tu, lakini mimi sijui eti na mabei, sijui na manini, hapana, sina issue hiyo bro. Nimesha kuambia watu ambao wanafuatilia dalali kiongozi. Mimi ninachopenda kuambia wakaribie, kazi zipo. Hivyo yani wafuatilie kwenye ukurasa wetu wa Instagram dalali kiongozi, tunaendelea kupiga kazi. Hivyo yani hatuna maneno mengi. Bongo Trendy TV.